Na mtazamaji, kuna kundi la mawakili kutoka hapa nchini Kenya ambao walijitokeza kusaidia Wakenya kumpeleka William Samoei Ruto kule ICC, International Criminal Court. Huko ndio hao mawakili sasa hivi mtazamaji wangu wanaendelea kufanya mikakati ili kuhakikisha kwamba wamemshtaki William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo haistahili. Anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo haifurahishi wananchi. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, wananchi wamefika mwisho. Wameona tu mahali popote ambapo wanaweza pata msaada wa kumngatua William Samoei Ruto ni kumpeleka kule ICC EAG ili achukuliwe hatua za kisheria, angatuliwe mamlakani ama aresign yeye mwenyewe. Sasa hivi mtazamaji wangu, ni chini ya miaka miwili katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kila mwananchi analalamika ya kwamba nchi haiendelei vizuri. Na ni nani ambaye atakuja kutukomboa kutokana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto? Wale viongozi ambao tuliwachagua, viongozi ambao wanaweza kutusaidia kama vile wabunge, wabunge nao wameenda pale serikalini na kunyamaza. Wanapitisha tu jambo lolote ambalo linapitishwa na William Samoei Ruto. Mahakama ambayo ingekuwa inasimama na kututetea, pia mahakama imekuwa ikikimya kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo ndio manake Wakenya tu wachache kama Wakenya 10 hivi walijitokeza na wakaamua kwamba enough is enough. Lazima tutafute suluhisho, lazima tutafute vile ambavyo tutamngatua huyu William Samoei Ruto mamlakani, ndiposa Wakenya wapate maisha mazuri. Uchumi hapa Kenya unaendelea kuzorota, mambo ya ufisadi yanaendelea kushuhudiwa, mambo ya mauaji, mambo ya kutekaji nyara yanazidi kushuhudiwa chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Ushuru unazidi kupanda kila uchao. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanawashinikiza hawa wa Kenya ambao wanaishi nchi za nje. Hao mawakili mtazamaji wangu hawako hapa nchini Kenya. Ni mawakili ambao wako nchi za nje, lakini ni wananchi kutoka hapa nchini Kenya. Na nimekuelezea wao ndio wameamua ku take the risk, wakajitolea kama Wakenya wazalendo, kwa sababu wameona vile ambavyo Wakenya wenzao wananyanyaswa hapa nchini Kenya, vile Wakenya wenzao wanadhulumiwa hapa nchini Kenya, na hakuna mtu yoyote ambaye anataka kujitokeza ili awakomboe kutokana na huu utawala mbaya. Na kwa hivyo wao wameamua kumchukulia William Samoei Ruto hatua za kisheria, haswa kutokana na yale mambo ambayo yalitendeka hapa nchini Kenya pale mwezi wa sita, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Ilikuwa ni wazi kabisa serikali ya Kenya Kwanza ilitumia nguvu zaidi kukabiliana na wale waandamanaji. Wengi wao walionekana miili imeuawa na ikatupwa kule jijini Nairobi, na ni jambo ambalo alikuwafurahisha wananchi. Serikali ambayo inastahili kumlinda mwananchi ndio sasa inatumika kumwangamiza mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, nataka tu nikupe fursa usikize ujumbe kutoka kwa wale mawakili ambao ndio wanashughulikia hii kesi ya kumshtaki William Samoei Ruto kule International Criminal Court. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na kucomment. Thank you very much. Asanteni sana ndugu zangu wa Kenya, na washukuru sana na wasalimu nyote wa Kenya wenzangu kwa jina la jamhuri yetu ya Kenya. Habari zenu ndugu zangu wapendwa, mimi ni ndugu yenu Dr. Amkeni. Nipo hapa, nimefika, niko Holland. Tulikuwa na legal team juzi, tulikuwa tumeenda ICCJ kwenda kupeleka malalamiko yetu kwa regime ya dictatorial regime ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, na tulikuwa huko Hague, lakini tukapewa instructions ya kwamba our case need to be taken to the ICC and not ICCJ. Kwa sababu ya dua zenu wa Kenya wenzangu, kwa sababu ya cooperation zenu wa Kenya wenzangu, nimepambana na ndugu zangu wa Kenya ambao kwamba wanaishi Europe, from different parts of Europe. Nina watu hapa kutoka Germany, nina watu hapa kutoka France, nina watu kutoka sehemu mbalimbali za Europe, na wamenipokea kwa mikono miwili, na nawashukuru na wamenipa support
support to the highest level. Ndugu zangu wa Kenya, wacha niwaambie tena, tutakuwa tunawajulisha mpaka hivi sasa wapi tumefika na wapi tunakwenda. Kama mnavyoelewa, kuna baadhi ya maeneo maongezi mengine hatuwezi kuwaambia because of legal strategies. Maneno mengine nitabidi ni yeye wakili wetu ndiye ataeleza. Narudia tena, tumefika hapa, tunaelekea ICC kumpeleka William Samoei Ruto na regime yake, kwa sababu Wakenya wanapotezwa. Wakenya wanapotezwa. Uchumi unaanguka. Ruto umekula pesa za wananchi. Unaleta drug dealers katika serikali. Kwa hivyo Wakenya wote walioko Europe na all over the world, tumekushanyana na tumeungana na sote tunaenda ICC na tutawaeleza hiyo kesi inaenda wapi na tumefikia wapi. Mpaka hapo, ndugu zangu wa Kenya, naomba mnisamehe kama nimewakosea during this short speech, lakini narudia tena, Wakenya niko nao hapa, wengine kutoka German, wengine kutoka France, wengine kutoka Holland, hii yote ni kamati kubwa sana ambayo kwamba tumeshaiunda. Kwa hayo machache, ndugu zangu ni wapendwa, anasema nawatakia siku njema. Na mimi particular Dr. Mkeni, nawaomba mnisamehe kama kuna kitu chochote ambacho kwamba nitakuwa nimeongea au mtu yoyote yule itakuwa nimemkosea. And we need your prayers, please Kenyans. You know whom we are dealing with. We are dealing with a dictator, William Samoei Ruto. Kwa hivyo, I need your prayers, my fellow Kenyans. Remember once again, I keep on insisting, this war has nothing to do with the Kikuyus. This is a war between Kenyans and the regime of William Samoei Ruto. Kwa hayo machache, ndugu zanguni, Mungu awabariki na nahitaji dua zenu. Asanteni. Mtazamaji, wa Kenya wamejitokeza na kuungana kusupport hawa mawakili ambao walijitolea kumpeleka William Samoei Ruto kule ICC. Wakenya wengi sasa hivi, na idadi ya Wakenya wengi, wanahisi ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kujiuzulu na hii inchi itafutiwe viongozi wengine. Yeye pamoja na viongozi wake wote, baraza la mawaziri, yeye pamoja na wabunge, yeye pamoja na maseneta, wote wanastahili kungatuliwa na inchi ya Kenya itafutiwe uongozi mpya. Kwa sababu katika hao viongozi wote, mtazamaji wangu, uwezi kuniambia ya kwamba hakuna wale viongozi ambao hawaoni ya kwamba William Samoei Ruto anaiongoza inchi ya Kenya kwa njia ambayo isiyo stahili. Sio mara moja, sio mara mbili, mtazamaji wangu, kila uchao tunasikia kwamba kumekuwa na maandamano, wananchi wanazidi kulalamikia haki zao. Sio maandamano ya walimu, sio maandamano ya madaktari, sio maandamano ya wafanyikazi wa JKIA, sio maandamano ya vijana wa Gen Z, sio maandamano ya vijana wa vyuo vikuu. Kwa hivyo hapa nchini Kenya, kila kitu ambacho William Samoei Ruto anajaribu kukifanya akifaulu na kinaendelea kupingwa na wananchi. Ambavyo Rais Mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha uchumi wa Kenya pale mwaka wa 2022, ukilinganisha na sasa hivi ni tofauti sana. William Samoei Ruto amekuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni tofauti, njia ambayo ni ya kuwaumiza wananchi, njia ambayo ni ya kumkandamiza yule mwananchi wa chini kabisa. Na bado anazidi kuleta mambo mapya, bado hataki kutimiza zile ahadi zake ambazo aliwaahidi wa Kenya pale mwaka wa 2022. Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, wewe kama Mkenya msalendo, una support William Samoei Ruto apelekwe kule ICC egg, ama wewe hausupport? Lakini ninavyojua, mtazamaji wangu, Wakenya wengi sasa hivi wanatamani William Samoei Ruto angeondoka tu mamlakani, kwa sababu Wakenya wanazidi kulia kila uchao. Gharama ya maisha iko juu, uchumi unazidi kuzorota, mambo ya ufisadi, high taxation, na ni baadhi tu ya mambo ambayo Wakenya wanaona ya kwamba yanastahili kuangaliwa kwa undani na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ni posto ya kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Usiende mbali, mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.